Trump, why do you think Americans were supposed to give you a second chance? I have a great temperament. What? I have a great temperament. I was born with a certain intellect. What about on service delivery? I've done an amazing job. Hey, hey! What did you just say, man? I've done an amazing job. Are you going to accept the results? I will totally accept the results of this great and historic presidential election if I win. Stop flogging a dead horse, my friend. He's now your president. That can't happen. It's not going to happen. To add salt on the injury, he's even heading to the White House at the moment to deliver a speech. Solomon, take this man away. Get the fuck off! You can play games, man? Hey! You're fucking somebody up. Hey! What the fuck is this? Baba! Niaje? Poa! Mbona hukupigia Trump umwambie process ya kwenda kotini mtu akilose elections? Simu yake ilikuwa mteja. I'm sorry. Na anajua ulijaribu kumpigia? Yeye anajua. Manake alipangalia simu yake, akaona mimi nilimpigia simu. Sisemi tu. Wea, Willy? Eh? Nasikia una support BBI? Ulisikia wapi? Kwani we support? No, hiyo hapa. Kuna watu nimesikia wakisema ati uko ndani ya BBI. Ni uongo ya mchana bwana. Kumaanisha ni shota uwezi kuisupport? Haiwezekani. Hiyo haiwezekani bwana. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Lazima ni kuconvince hadi we support. Hiyo ni ndoto ya mchana nani. Hiyo msahau kabisa. Na mbona utaki kuisupport? I am not mad. Na sifuti bangi. All we do is puff, puff, pass, puff, puff, pass, rolling up the high grade grass. Puff, puff, pass, puff, puff, pass, got to get it in no matter what the cost. Kwani wili ya ukusikia nobody can stop reggae? Hii reggae, na bangi, tutawakomesha Kenya hii. Wewe niambie ukweli, mbona utaki kusupport hii kitu? Mimi si wazimu. Wili? Eh? Kwa hivyo sisi wenye tunasupport BBI na reggae sisi ni wazimu? Eh. Mogbe moku modaro. Hey! Oya, Willy? Eh? I think you have malaria. Ah, you have no. God will judge you. God have mercy upon us. Wege urafiki yetu amekataa kusupport BBI. Mimi nilikuwa najua. Mimi nilijua. Bro, umesikia reggae inastopishwa? According to me, I know reggae is still on. What is going on? Pussy. What? Pussy. What about BBI? Naona tukitoboa. And BBI is alive. You can only stop reggae. You can stop the rhythm. You can stop the style. But you cannot stop the message. The message is still on. Yes. And reggae is strong. What if Kobati Baya is mamisha venya anasema? This country should be disbanded and everybody should go home. Niaje, Professor? Poa. Nasikia una support BBI? Yes.
You are wow. Kuna watu hapa wanasema ati wataistopisha. Keep walking, shut your ears, wachana watu waongee mpaka wachoke. Naona ile hali ya kwanza tukifanyia hapo kaunti yako. Hiyo ni sawa. Kuwa ready kutukaribisha. Unaona vile hata nimeanza cleaning of town, town clean do hivi. Anza kuambia majamaa, tenda nyumba kwa nyumba, person to person, mtu kwa mtu. Na usisahau pia kutangaza. Nitatangaza kwa radio, radio ya Kalia FM, North Rift FM, Kokwenja FM, iko ngine na hizo nini ngine? Lonyangabua FM. Unaona sikia referendum tukipitisha hii kitu saa ngapi asubuhi? Saa 12 na dakika 1. Buda si unakuanga juu? Tena juu, juu saidi. Oya, komanda. My friend. Uko hapa Kenya ama ulienda majuu? Sijaondoka Kenya almost 3 years. Sijaenda hata America. Mimi nilidhani uko majuu. No. Kwa hivyo shughuli zako ni gani saa hii? Naenda gym, nakuja, naenda nyumbani. Alafu, wewe pia una support BBI? Yes. Kuna watu wananitishia kuhusu hii BBI. Usiogope, nitakulinda. Kumbe unatambua hii maneno? Mimi napenda boxing sana. Boxing. Hey! Na ukilima mtu azime? Uli ameenda, tunapeleka kwa kaburi. Kama umekufa, tunazika wewe. Tunakwambia mzee, tukutane biguni, wacha tuende kazi. Ay. Wewe gojea, utaona. Na watu wanajua na kuanga mnoma hivi? They know, wanajua. Utakuwa na deal nao aje? Ya sitaogea na hawa. Haa. Awa, utasikia nikiogea nao. No. Nitafanya kazi kwa ofisi ya Dani. Hebu tupe example. Nitasema tu, wewe nimesema uende nyumbani na anaenda. Yesu! Unaweza penda kupewa mshahara ya pesa ngapi kila mwezi? 1 million. Hiyo ni kidogo sana. Kujia hata miezi 6 saa hii. Aki wewe ni mjiga, ujui ujiga yako imepita. You're being funny. Oya, Kamwana. Mimi ni karibia 60, bado naitwa Kamwana. Mimi naitwa Kamwana Elisha bwana. Isa bro, nilikuwa nimesahau. Nasikia kuna race mlikuwa nayo nyinyi na kina Willy. Ilikuwa race gani hiyo? Ile ya ku handover, unajua? Ndio, inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Lakini wewe si mtu mzuri bro. Mimi nimefanya makosa gani? Unakumbuka ukituambia hivi? Cheo cha Prime Minister iliisha wakati serikali ya nusu mkate ilienda nyumbani. Na hiyo cheo inafanya nini sasa kwa BBI report? I'm sorry. Labda mimi ndio nilifanya makosa. Hata tukusamee tu, jiwe ni kiongozi. Baba. Eh? Niaje? Poa. Imagine kuna wenye wanapinga hii BBI. Sio ni upumbavu. Wanasema ati watasimamisha hadi reggae. Nobody can stop reggae. Sasa tunaweza fanya nini ndio tufike Canaan? To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Oya, Franco. Ha? Kuna rafiki yetu hapa anapinga BBI. Shanzi sa. Hebu tueleze hii BBI ni nini? Juu kuna watu wengi sana hawaitambui vizuri. Hii document ni document mzuri na inataka ipigwe msasa kidogo. Lakini already tumeshatishwa ati itasimamishwa. Musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Usubuhi saina itakuwa imepita, musitishwe. Manyuka, umesikia ati siku ya referendum BBI itapita by 4 asubuhi? Hao, si namna hiyo? Basi.
I'm coming. Let me enter the house. I'm coming. Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing? Ding, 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 dong. People like Amanda Wilson. Yule, yule, pisa ya bang. Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jamani? Wima MFM. Ipo ipo kritcha titkang. Ipo ipo krit. Fes kafe banga. Fes kafe banga. Tik tak. Fes kafe banga. Tik tak. Uncle Sam. Eh? Enyewe ni mnoma, nimeti. Na hii idea ulitoa wapi? My friend ni kujipanga, na nilikuambia. Kwa hivyo hii ndio swali tunaingia nayo Canaan this time round. Eh. Lakini kuna zenye ziko na engine, amsumbuki kubebana. Really? Nikuonyeshe uione na venye ina operate? Yes. Ndio hii hapa jione. Unaonaje tukitumia hii? Hiyo si mbaya. Alafu si unajua kuna daraja manyuke ina baba walikuwa wanajenga ya kwenda Canaan? Eh. Ilishamalizwa. Sasa ni sisi tu kuanza safari. Kweli? Ilisha kitambo sana. Sasa situpange wenye kila Mkenya atapata hiyo model mpya. Wewe enda panga na wenzako. Mpangane namna hiyo namna hiyo alafu tuone. Sawa. Tutakuletea quotation na total amount. Hakuna shida. Na ujue tunaifanya mimi, Commander na DJ Shiti. No problem. Oya, Commander. My friend, kuna kazi ya procurement imetokea, nataka tuifanye. I'm not learned. Kwani ulisoma hadi kiwango gani? I lost education from class 4. Hey. Mimi nilidhani uko loaded na PhD na masters combined. No. Na sasa una survive aje hii Kenya? Mimi ni fundi kama ujui. Wewe ni fundi wa? Mimi ni fundi mzuri sana wa carpenter. So far umeunda sofa sets ngapi? Sijatengeneza hata sturu. Mbona ukaacha ufundi ukaenda kuwa pastor? Kwa sababu that was not my line. Hata mimi naona nikiwa pastor sasa. Haiwezekani kitu kama hiyo. Mbona haiwezekani? Wewe ufai kuwa pastor. Kwani hujaiona comedian mwenye ni pastor? You can't serve two masters at a go. Wewe tegea tu utajionea nikiwa pop basi. Hauna hata choo. Unaongea hivyo. Ile Chiti, kuna tenda ya procurement nataka nikupe. Unajua watu wanafikirianga ati nimesoma sana nikafika class 5. Kwani ulifika class? Imagine mimi ni wa class 3. Hey! What did you just say? Mimi ni wa class 3. So una survive aje na masomo ya class 3? Wana chapa verse. Mbona sijaisikia collab yako hata moja na msanii yeyote? Imefanya collab na wasanii kubwa kubwa hata kwa mbata sikufikiri. Kina nani hao? Jeroll Kikombe. Chai. HBK. Continue. Sweet Mafuta. MC Flat Mafuta. Chai. Wewe na hii kierere yako imetosha tu utafute kiti MCA. MCA hapana, MCA hapo umenishukishia sana. MCA ni kitu nikitaka leo nafungua tu WhatsApp group na kuwa MCA. Hey! Let me warn you. I don't like lies. Oya, kiongozi. Eh? Ulisema hii BBI report iko na pages ngapi? 5000. Hey, hey. What did you just say? 5000. Kwani ni Biblia? Alafu nimesikia kizungu iko ndani ni ya PLO Lumumba na Babu Owino. Eh. Oh my god. Sister, umesikia BBA imeandikwa na kizungu ya PLO? Inaniumiza hizo English. My god. Nifanye English rhyme nileme, high school nileme. Pia wewe kuja uniue na kizungu. Jamani tafadhali. Mimi muni translate ya tu hiyo BBA into Shen. Guy. Jue kizungi yote naye naweza jiuma ulimi ni kufe. I don't know why you are thinking like that. We nyamaza. Niaje professor. Poa. Umesikia BBA imeandikwa na kizungi ya PLO? Yes. Na ushaanza kuisoma? Sindio. Iko aje? Strange. Very strange. So far umesoma pages ngapi? 230. Hey! Utawai maliza lini na tumeembua iko na 5000 pages? Ndio inanikula akili. Na kuna kitu hata unashikanisha kweli? Hakuna. Nilijua tu uwezi shikanisha chochote, juu na kwanga tu mtu wa hesabu. Sindio?
kiniulisa viti ya hesabu na kuambia yote. Kuja huku kwetu nikusaidia kufanya interpretation. Mimi huwa sitoki boundary ya West Pokot. Sasa mtu akikutaka anafanyaje? Ukinitaka tafuta mu West Pokot chini ya miti. Juu ya mawe. Hello, Commander. Hello, nani huyu? Kwani ulivuta namba yangu? Ni King Georges. Oh, uko wapi? Niko hapa kwangu, na wewe uko wapi? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. Yesu! Alafu huyu naona hapa ni wewe kweli? Yes. Mimi nilidhani ni twin brother wako. No, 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 no. Hebu nyoa hizo nywele, unakaa scarecrow. Sinyoi. Pani nywele ni yako. Mbona sasa umejiachilia hivyo? Wewe ujui na ujui ujui. Mimi nakupoji na hii kidole. Ujui. Hebu wewe niambie tu, unatamani kujua? Saizi nimekasirika. Umekasirika nini? Nyoka imeachiliwa. Nyoka. Nyoka imeachiliwa. Yaani hiyo dunia inakupea stress. Can you clarify to me? Wewe lenga hizo. Kwanza umesoma hii report ya BBI? Mimi si msomi. Hatuna bahati walai, imeandikwa na ile kizungu ya PLO. To all solve the injury, we may spice up na vocabulary za babu wa wino. Mungu atusaidie. Oya, kiongozi. Yeah? Mbona hatukupewa hii huduma kadjana sisi wote? Miss Jui. Kutuambia tungoja hadi next year nayo kutufanyia poa. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si, mimi nimefanya makosa gani? Ni sawa tu, acha tungoje. Alafu niliona picha ikichukuliwa kama umevaa shati na kutoa kama umevaa suti. Maajabu jameni. Ai. Wenzangu. Kile tumeambiwa ati hiyo ilikuwa Photoshop, haikuwa real. Jameni. Imeona ikitembea kila mahali kwa media. Wacha media waseme vile wanataka kusema. Don't be bothered about small things, my friend. Kwa hivyo ilikuvalisha suti? Eh. Mimi naona nikiendea hizo picha saa to. Sitangoja hizo card hadi next year. Bas. Kumaanisha hata mimi nitanivalisha suti? Ah, si namna hiyo. Oh. Really? Naje professor. Poa. Nilisikia huduma namba cards ililonchiwa jana. Yes. Huyu rafiki yetu anasema tungoje zetu hadi next year. Kwa nini? Mimi nilikuwa naona tuende zetu before hiyo time. Twende. Twende lini? Jumamosi. Kabisa bro. Lazima tuende tu lete na tutafungua, tutakakua. Bro hizo lazima tukague. Sisi naweza tuvalisha suti rugged. Komanda ni nini unacheka? Akiwe ni mjiga, ujui jiga yako imepita. Sawa, nitapitia hivyo tuendanishe. Hiyo ni sawa. Oya, Franco. Ha? Nasikia kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia. Yes! Ulikuwa unasemaje? Google who is a hustler. Na si wewe Google. Google ni your own phone. Ujue who is a hustler. Sina bundles. Wewe Google tu niambie. The brief meaning of hustler is this. A person who employs fraudulent or unscrupulous methods to obtain money. If you go further utapata a hustler is a male prostitute. Echo, echo. What did you say? A hustler is a male prostitute. I am finished. Bro. Huyu jamaa anatuambia party hustler ni male prostitute. Hiyo yote ni uongo mtupu, msimsikize. Shanzi sawa. Kumbe huyu jamaa anakuwa muongo hivi. Hatuwezi kufuata mambo yake. Hebu wewe tuambie maana ya hustler. Hustler ni mtu ambaye amekonda bwana, kama huyu rafiki yangu hapa ambaye hajakula lunch wala breakfast hajapata. Sasa ilikuwa utangazia watu sijakula breakfast na lunch. Yaje class rep. Poa. Uko wapi? Kwa shule. Kwani wewe ushafungua? Eh! Hey. Na mshaanza kusoma? Kabisa. Wale watu wameamua kusoma usiku na mchana. Na mchana. Na lessons pia zimeanza? Si ndio? Huwa zinaanza masaa ngapi? Saa 8 mpaka saa 10 kila siku, Monday to Friday. Si nilisikia watu wakisema ati bado hadi next week. Watu wanyamaze. Kwa hivyo class imejaa? Si ndio? So ni mimi tu na desk wangu wawili hatujafika? Yes. Hapa hakuna mtu ameguza vitu zetu. Hakuna. Tuchungie vizuri mtu asiguze. Nina deal na kila mtu. This guy is very funny. Oya, Deski. My friend. Natafutwa na HOD tuenda shule. Umepigiwa? Naona wamenipigia simu. Na mbona hukufungua na wenzako? Wiki jana yote nimekohoa. What did you say? Nimekohoa the whole week ya last week but one. Ama umeshikwa na corona? Sina corona. Wewe sema ukweli. Hata kama niko nao naikula.
Acha nikuombee upone haraka turudi pamoja. Usiniombee mimi. Basi nikirudi mbele yako sitakutetea. Mimi usinitetee. Sitaki kutetewa na mtu. Eh? Mbona hutaki nikutetee? Wewe huwezi kunitetea, mimi ndio nitakutetea. I'm richer than you, I'm older than you, I'm clever than you. We? Wacha. Na ile hesabu ilikushindanga ilikuwa gani? 2019 minus 50. Sasa utakuwaje clever than mimi na ulishindwa na hesabu kaa hiyo? Oya, deski. Eh? Uko wapi? Mimi niko nyumbani. Hey, what a surprise. Imagine HOD anatutafuta. Kwani hujapigiwa simu? Hizo simu zilizimwa. Hebu jipange twende kesho. Hiyo siwezi. Wewe chunga bana, tutafukuzwa forever. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Kuanga serious sometimes bro. Dunia itaendelea. Kwa hivyo ni relax niache pupa. Eh. Oya, bwege. Nasikia ni wewe umesema kushinda kila mtu huko TZ. Wewe ulisikia wapi? Hakuna. Wewe ulisikia wapi? Kwani uko na masomo kiwango gani? Ni kidogo. Salale.